tuwawakilishe. Naomba chukue nafasi hii kuomba wote tumshangilie mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Rais Mama Samia. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nimkaribishe Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, aweze kutoa rasmi risala ya Baraza la Maaskofu, ambaye ndilo neno linalo tukusanya hapa kwa siku ya leo kabla tujakusikiliza wewe. Na baada ya risala hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri utaongea na Wakatoliki kupitia kwa wao hawa. Nyaisonga, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, ambaye ndio Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, na baada ya kutoa risala bila shaka tamkaribisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuzungumza na kusanyiko hili leo hapa TEC Kurasini, Dar es Salaam. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Tadeus Ruwaichi, Askofu Mkuu Jimbo la Dar es Salaam, washamu maaskofu wakuu, washamu maaskofu, waheshimiwa sana viongozi wa serikali mliopo, wapendwa waheshimiwa mapadre, watawa, watendaji wa serikali, watendaji wa sekretarieti ya baraza, viongozi wa halmashauri ya walei taifa, na wageni wote mliopo. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais, ninayo heshima kubwa kukaribisha na kukushukuru kwa kufika kwako hapa kwetu. Ni furaha ya pekee kwa sisi maaskofu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kukaribisha kwenye makao makuu ya baraza letu, Baraza la Maaskofu Tanzania. Hiki ni chombo cha juu kabisa cha uongozi wa Kanisa Katoliki nchini Tanzania. Hivyo ujio wako kwetu na uwepo wako hapa, wewe kiongozi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni heshima kubwa sana kwetu sisi wanabaraza. Pia ni ishara ya wazi kwamba unathamini baraza hili na mchango wake kwa maendeleo ya Watanzania wote. Kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, tunapenda kukupongeza kwa yafuatayo. Mosi, kwa kupokea majukumu ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mastahili na kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pili, kuwa mama wa kwanza kuongoza taifa letu kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tatu, kuendesha kipindi cha mpito wa serikali ya awamu ya 5 kwenda awamu ya 6 kwa utulivu na amani. 4, kuendeleza na kuongeza mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. 5, kuimarisha utetezi na ulinzi wa haki za binadamu kwa njia mbalimbali. Tunamshukuru Mungu kukubali wewe kuwa kiongozi wa taifa letu, na tunakuombea hekima, afya na mshikamano. Mungu akuwezeshe kutimiza majukumu yako vyema na uweze kukidhi matarajio ya Watanzania wote uliokabidhiwa. Mheshimiwa Rais, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linakuahidi ushirikiano katika kusimamia ustawi wa jamii ya Watanzania. Tunaamini wewe utakuwa mama mlezi bora wa Watanzania, na kanisa linaamini katika malezi ya mama mwema katika kujenga taifa imara
lenye taasisi imara. Tunakuomba uimarishe utawala wa sheria na ujenzi wa taasisi imara za kidemokrasia ambazo ndio msingi wa utawala bora. Mheshimiwa Rais, tukiwa tunakupongeza na kukushukuru kuwa nasi hapa, hatuna budi tukushirikishe masuala kadhaa kwa ajili ya kutuwezesha sisi kama taasisi inayoshughulika na maendeleo ya kiroho na ustawi wa watu. Kanisa Katoliki Tanzania linajishughulisha na ustawi wa mtu mmoja mmoja na ustawi wa jamii. Kanisa linajishughulisha kumstawisha mwanadamu kiroho na kimwili, kwa vile ni jukumu la kanisa kumsaidia mwanadamu kujikomboa dhidi ya utumwa wa aina yoyote ile. Na huu ni msingi wa uwepo wetu hapa duniani kama kanisa. Tunashukuru katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 19, inatambua haki na uhuru wa kanisa na majukumu yake. Katika utekelezaji wa majukumu yetu, hatuna budi kushukuru ushirikiano mzuri uliopo kati ya dini kama taasisi na serikali. Na hii imekuwa sehemu ya utamaduni wa Kitanzania juu ya kuheshimu na kulinda uhuru wa dini zote. Tuzidi kudumisha tunu hii. Mheshimiwa Rais, tangu kuwepo kwetu kama kanisa mwaka 1868 huku Tanzania bara, tulijihusisha na ukomeshaji wa biashara ya utumwa Tanzania bara na visiwani kwa njia za kiuinjilishaji, kwa njia ya elimu na afya. Baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia, Kanisa Katoliki hapa Tanzania kupitia ukarimu wa waamini na wafadhili mbalimbali ilifanya uwekezaji mkubwa na kwa sadaka kubwa ili kuwafanya watu wapate elimu na afya katika mazingira ambayo serikali ya kikoloni haikuwafikia watu. Historia hii ndiyo imekuwa msingi wa ushirikiano wetu na serikali zote mpaka sasa. Tukirejea nyakati za hivi karibuni, hasa baada ya mageuzi ya mfumo wa uchumi na siasa kwenye miaka ya 1980 mpaka 1990, waamini na wafadhili mbalimbali waliona ni vyema kanisa likasaidia katika kuendelea kumkomboa Mtanzania maskini, hasa kwa kumwezesha kupata elimu bora na huduma stahiki za afya. Serikali ya Tanzania ilizialika dini zote na madhehebu yote kuwekeza katika huduma za elimu na afya. Tangu mwaka 1996 hadi mwaka 2015 tulihimizwa kupanua miundombinu ili tuweze kupanua uwezo na kuongeza aina ya huduma zetu katika elimu na afya na kuwafikia Watanzania walio wengi hasa katika maeneo ya vijijini. Mheshimiwa Rais, mnamo mwaka 2016 sera mbalimbali zilibadilika na kutufahamisha kuendelea kutoa baadhi ya huduma kwa ufanisi hasa kwenye sekta ya elimu ya juu bila kujali uwekezaji mkubwa uliofanywa na kanisa kabla ya hapo. Hii imesababisha hasara kubwa kifedha na hata rasilimali nyingine zilizokuwa zimewekezwa, ikiwa ni pamoja na rasilimali watu. Madhara yake yamekuwa makubwa kitaasisi na yamedhoofisha huduma hizo, ikiwa ni pamoja na maslahi ya watumishi na tozo husika kwa serikali kutolipwa kwa wakati. Hii ilitokana na kupungua
kwa wanafunzi katika taasisi hizo za elimu ya juu kutokana na madhara ya sera hizo kwenye udahili wa wanafunzi. Vile vile wataalamu wetu na mabingwa wetu katika fani mbalimbali za afya na elimu walipungukiwa na moyo wa kujitoa zaidi katika kuwahudumia Watanzania wote, na wengine kuondoka kwa ajili ya kutafuta maslahi zaidi na kudhoofisha juhudi zote katika kutoa huduma hii ya elimu. Mheshimiwa Rais, Baraza la Maaskofu tunaomba serikali yako irejee nia yake ya awali iliyotusukuma tuweke kipaumbele katika uwekezaji huu ili tuweze kuendelea na kutumia miundombinu bora iliyopo na kuhakikisha taasisi zetu za elimu zinarejeshewa hadhi yake, hasa katika udahili wa wanafunzi, ili kwa pamoja tuweze kuendeleza taifa letu ambalo bado lina uhitaji mkubwa wa maboresho katika nyanja ya elimu. Hii ni sambamba na kuangalia uhalisia wa sifa za uongozi wa juu wa taasisi za elimu ya juu. Tutaziangalia sifa zao na kujitahidi kukidhi vigezo vinavyohitajika. Kwenye eneo hili tumepata hasara kubwa zaidi kwenye vyuo ambavyo vilikuwa vimekwisha anzishwa kwenye mikoa na wilaya zilizopo maeneo ya mipakani na vijijini, mathalan Kagera, Songea, uko Ruvuma, Mtwara na Ifakara. Mheshimiwa Rais, katika sekta ya afya kumezuka ushindani ndani ya nchi yetu baina ya sekta ya umma na sekta binafsi. Badala ya kufanya kazi kwa ushirikiano wenye manufaa kwa wote, matokeo ya ushindani huu, hospitali zetu zimedhoofika, wakati bado kuna uhitaji mkubwa wa huduma hizi katika maeneo mengi ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, tunakuomba serikali yako ifanye upya mapitio ya sera ya ushirikiano baina ya mashirika ya dini na serikali ili kwa pamoja tulenge kutatua matatizo ya wananchi, hasa katika maeneo yenye uhitaji mkubwa na sio kuendeleza maeneo ambayo tayari yana uwekezaji wa mashirika ya dini. Mheshimiwa Rais, historia ikizingatiwa kwa kujifunza kutokana nayo hudumisha na kuendeleza jamii. Kwa neno mengine, tusiporekebisha makosa tuliyofanya, hatutaweza kufanikiwa mbele ya safari. Kwa mfano, kwa sasa tunacheleweshewa ruzuku pale penye mkataba wa kutoa huduma kwa ushirikiano, na hata ruzuku ikipatikana si kwa kiasi chote kilichokubalika na kupangwa au kilichotumika. Mfano mwingine ni ule wa shule zetu kudaiwa ziwe na leseni ya biashara, ingawa shule zetu lengo lake si kufanya biashara bali kutoa huduma bila kujali uwezo wa wazazi wanaotaka kuelimisha watoto wao kama ilivyo azma ya serikali yako ya awamu ya 6. Mheshimiwa Rais, tunakuomba serikali yako ifanye mapitio ya makubaliano yaliyopo katika taasisi ambazo zinatoa huduma kwa ubia na serikali. Tunashauri kuwa lengo liwe kuendeleza huduma hizo na pia kutambua taasisi za elimu za mashirika ya dini kama mdau mkubwa wa kutoa huduma isiyo na lengo la kujinufaisha. Mheshimiwa Rais, hospitali za mashirika ya dini hazipati unafuu katika kulipa kodi ya mapato ya ajira, posho kwa wafanyakazi. Sheria ya kodi ya mapato ya ajira ya mwaka 2014 kifungu cha 7
Sheria hiyo inataja mamlaka ya kutoza kodi kwenye mapato yanayotokana na ajira. Kifungu cha 7 na kifungu kidogo cha 3K cha sheria ya kodi ya mapato inataja mapato ya ajira, posho, ambayo hayatozwi kodi endapo yatalipwa na mwajiri ambaye ni serikali au taasisi za serikali ambazo zinapata 100% ya bajeti kutoka au kiasi kikubwa zaidi ya 50% ya bajeti kutolewa ruzuku na serikali. Kumekuwepo na changamoto kubwa kwa hospitali za mashirika ya dini zenye makubaliano maalum na serikali katika kutoza kodi hii, kutokana na kwamba hospitali hizi ziliombwa kubeba jukumu la kulipa posho kwa wafanyakazi wote pamoja na matumizi ya kawaida kwa niaba ya serikali. Pamoja na kukubali kubeba jukumu hili, taasisi hizi hazipati au hazipewi refund, malipo yoyote kutoka serikalini. Mheshimiwa Rais, kutokana na mkanganyiko wa taratibu zilizopo za malipo ya posho, deni la hospitali zetu limekuwa likiongezeka kila mwaka. Hivyo tunaomba serikali kufanya mabadiliko ya kifungu cha sheria ya kodi namba 7(3)K na kujumuisha taasisi za afya za mashirika ya dini na kwa hospitali nyingine za mashirika zinazofuata utaratibu huu wasitozwe malipo hayo. Mheshimiwa Rais, tunaipongeza serikali kwa kusikia kilio cha muda mrefu cha taasisi za afya za mashirika ya dini kuomba kufutiwa kodi ya mafunzo ya ufundi stadi SDL. Hadi sasa taasisi nyingi za afya na elimu za mashirika ya dini zinadaiwa kiasi kikubwa cha kodi hii kutokana na ukaguzi uliofanywa na mamlaka ya mapato TRA, ikihusisha miaka mingi iliyopita kabla ya kufutwa SDL. Mheshimiwa Rais, tunaomba serikali kupitia mamlaka ya mapato Tanzania itoe msamaha wa kodi hii na riba yake kwa taasisi zote za afya na elimu za mashirika ya dini kwa miaka ya nyuma kabla ya kuanza kutekelezwa kwa sheria mpya ya fedha ya mwaka 2021-2022. Hii itawezesha uongozi wa taasisi hizi kujikita katika kuboresha huduma, hasa katika kipindi hiki kigumu cha janga la COVID-19. Mheshimiwa Rais, mamlaka ya mapato nchini Tanzania imeweka utaratibu kisheria wa kuwasilisha ritani mbalimbali za kodi. Taasisi zote nchini zinatakiwa kuwasilisha ritani za kodi ya mapato ya biashara, kodi ya zuio ya mapato withholding tax, kodi ya ongezeko la thamani VAT, kodi ya mafunzo ya ufundi stadi SDL na kadhalika. Taasisi nyingi za mashirika ya dini hazikuwa zikiwasilisha ritani hizi ambazo ni wajibu wao kisheria kutokana na namna maagizo yalivyoanzishwa na kuendeshwa na kutokuwa na elimu sahihi ya kodi hizi na wajibu wao katika kuzitekeleza. Kwa sasa taasisi nyingi za dini na mashirika yake zimekuwa zikitozwa faini na riba kubwa sana inayotokana na kutowasilisha ritani hizi katika mamlaka ya mapato. Kodi hizi zimedumaza utendaji wa taasisi hizi na nyingi kuwa katika hatari ya kufungwa. Mheshimiwa Rais, kama tulivyoomba kwa SDL, tunaomba serikali itoe msamaha katika faini na riba ya kutowasilisha ritani za kodi tajwa na kutoa nafasi kwa taasisi na mashirika ya dini kuwasilisha ritani zao bila kutozwa faini na riba kwa kipindi maalum, na baada ya kipindi hicho taasisi hizi zifuate utaratibu ambao umetolewa na mamlaka ya mapato Tanzania. Hii itaongeza ufanisi wa taasisi hizi, hasa katika kipindi hiki ambacho dunia inapitia wakati mgumu kupambana na janga la COVID-19. Baraza la Maaskofu
Askofu Katoliki Tanzania litasimamia zoezi hili kwa ushirikiano wa karibu na mamlaka ya mapato na kuendelea kutoa elimu hii kwa taasisi zote ili kuongeza utii wa kodi, voluntary tax compliance. Mheshimiwa Rais, katika suala la umiliki na uendelezaji wa ardhi hapa nchini, kanisa limekuwa mdau mkubwa katika eneo hili, na moja ya mikakati ya kanisa ni kuhakikisha maeneo yote yanayomilikiwa na taasisi za kanisa yanaendelezwa. Pia kanisa linachochea utunzaji wa mazingira na kutengeneza ajira kwa Watanzania walio wengi. Vile vile, baraza lipo katika mkakati wa kuanzisha viwanda vya kuongeza thamani ya mazao kwa wananchi ili kuchangia kutengeneza ajira, kuongeza thamani ya mazao na kuboresha maisha ya Watanzania hasa wakulima. Kanisa kama mdau mkubwa wa serikali, tumekuwa tayari kushirikiana na serikali katika shughuli mbalimbali, hata kuruhusu baadhi ya miradi ya serikali kuwekwa katika ardhi ambayo ipo chini ya umiliki wa taasisi zetu. Imetokea changamoto ambayo serikali katika baadhi ya maeneo imeanza kutaka kuchukua maeneo hayo kwa hoja kuwa yana mradi wa serikali, hivyo kutaka kuchukua umiliki wa eneo husika bila kujali uwekezaji uliofanywa na taasisi zetu katika maeneo hayo. Baraza linaamini katika kutenda kazi kwa pamoja na ushirikiano na serikali, kwani wote tunalenga kumsaidia Mtanzania kimwili na kiroho. Mheshimiwa Rais, tunaomba serikali yako iangalie migogoro iliyopo katika baadhi ya maeneo, hususan katika umilikishwaji wa ardhi, na kwa kuzingatia nia njema ya kanisa kushirikiana na serikali. Tuwe na mkakati wa pamoja katika kulinda, kuhifadhi na kuendeleza ardhi yetu kwa maslahi ya Watanzania wote. Hitimisho. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, tunapenda kushukuru wewe kwa kutenga muda wako adimu kuja kututembelea hapa kwetu na kutusikiliza. Hatua hii inaonyesha nia yako ya dhati ya kushirikiana nasi na ni dalili njema katika kukuza taifa lenye mshikamano, maridhiano na maendeleo ya kweli. Tunakutakia kila la heri katika majukumu haya mazito na kukaribisha tena wakati wote upatapo nafasi. Tunakukabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu, wewe pamoja na Watanzania wote, na kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kulibariki na kulilinda taifa letu la Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Na mtazamaji wa TBC1 ambaye ametoka mbele ya kinasa sauti hivi sasa ni Askofu Mkuu Jimbo Katoliki la Mbeya Gervas Nyaisonga, ambaye ametoa risala kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Tanzania TEC. Asante sana. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umepata neno kutoka kwa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa niaba ya maaskofu wote ambao wanatoka kwenye majimbo tuliyoyataja na mengine mengi, kwa mfano masista wetu ambao wana mashirika 112. Wao wenyewe nchi hii ndio wako wengi. Mapadri tuko kama 2500 hivi. Masista wako 9600. Wanaendesha chekechea, mashule ya msingi, sekondari, hospitali. Wengi wao kwa kweli ndio wako huko kwenye madispensari ya vijijini na hospitali za vijijini. Wenyewe wamesema watakutafuta. Na wamesema mama lazima atatupa siku tu, na wataondoka na matumaini kweli. Na kwa namna ya pekee ni muombe sasa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania amkaribishe Mheshimiwa
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkuu wa nchi yetu, na kama tunavyojua katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 aya ya 1 mpaka ya 2, tunaona jinsi gani ambavyo tunaambiwa kiongozi wa masuala ya kijamii, kisiasa, kiongozi wa kidunia anakuwepo pia kwa ridhaa ya Mwenyezi Mungu na lazima tumpe utii. Kwa sisi mama, tuna jukumu la kukupa utii na ushirikiano kwa mamlaka pia ya mafundisho ya Mwenyezi Mungu na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivi namuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania amkaribishe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka Baraza la Maaskofu Tanzania TEC Kurasini, Temeke, Dar es Salaam. Na sasa ni Rais wa TEC Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi raia wako tuko tayari kukusikiliza. Karibu mama mkuu wetu wa nchi uzungumze nasi. Yes. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan hivi sasa anasogea mbele ya kinasa sauti kwa ajili ya kuzungumza na kusanyiko hili ambalo limekutana kwa ajili ya kumsikiliza. Naomba tukae. Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mwashamo Baba Askofu Yuda Tadei Ruwaichi, Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, wahashamu maaskofu wote mliopo kutoka majimbo mbalimbali, wakuu wa mashirika na wakuu wa mabaraza ya walei, Padri Dr. Charles Kitima, Katibu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, waheshimiwa viongozi wa dini wengine mliopo, waheshimiwa mapadri na watawa mliopo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, namuona pia Mkuu wa Wilaya hii ya Temeke yuko nasi, vyombo vya ulinzi na usalama katika Mkoa wa Dar es Salaam, wageni wenzangu waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, ndugu zangu, niungane na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu Muumba kwa kutujalia afya njema na zawadi ya uhai, na tukakutana hapa leo kwa lile tulilolikusudia. Pamoja nao ninawashukuru ninyi Baba Maaskofu kwa kunialika kuja kuzungumza kwenye mkutano wenu. Ninawashukuru sana kwa heshima hii kubwa mlionipa. Hata hivyo, nikiri kwamba awali nilipopata mwaliko wenu nilisita kidogo. Nilikuwa na mambo ya kujiuliza. Kwa najiuliza, Samia mimi na kwenda kusema nini mbele ya wahashamu mababa askofu? Lakini baadaye nikakumbuka ile hadithi ya kwenye Biblia takatifu katika kitabu cha Kutoka, ambapo baada ya Nabii Musa kujitetea kwa Mwenyezi Mungu kwamba yeye sio msemaji na kwamba ulimi wake ni mzito, Mwenyezi Mungu alimwambia, enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalo ninena. Na hii nimeitoa kwenye sura ya 4 ya kitabu cha Kutoka mstari wa 12. Hivyo basi, nami kwa kuamini mwaliko wenu ni mwaliko wa Mwenyezi Mungu, niliamua kukubali na kuamini kwamba Mwenyezi Mungu atanipa maneno ya kusema nanyi. Japokuwa nitakayoyazungumza ni yangu mwenyewe, sio ya Mwenyezi Mungu, lakini uwezo wa kuzungumza
utatoka kwa Mungu. Waheshimiwa wahashamu maaskofu, kabla sijaendelea zaidi, napenda niwashukuru kwanza kwa kuwa pamoja na serikali katika kipindi kizito tulichompoteza aliyekuwa kiongozi wetu hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hakika kulikuwa kipindi kigumu sana kwetu, ila kwa umoja wetu waumini wa dini mbalimbali tuliomba, tuliomboleza na hatimaye kumaliza msiba katika hali ya amani na utulivu, na taifa letu limebaki kuwa imara. Hivyo nawashukuru sana viongozi wa dini. Lakini pamoja na hilo, niwashukuru pia kwa pongezi mlizonipa kwa kushika wadhifa huu mzito. Na kweli niwaambie ni mzito na mwanzo ni mgumu sana. Lakini kwa maombi yenu na ushirikiano wenu, nina imani tutavuka salama. Lakini pamoja nanyi niwashukuru watoto wangu wa chuo cha uhasibu kwa kwaya nzuri na wimbo mzuri walioleta hapa, waliotuimbia. Nilikuwa na watazama wakiimba na kichwani kwangu inanigonga kwamba wakimaliza wao na wenzao wanasubiri kupata ajira. Kwa hiyo walinirudisha tena ofisini na kufikiri cha kufanya ili wapate ajira. Lakini nikajua tukifanya kazi pamoja, serikali na sekta binafsi, ajira zitapatikana. Lakini kwa sababu watoto wale kama alivyosema mshereheshaji wa shughuli hii, haikujulikana wametunga saa ngapi wimbo wala wamefanya mazoezi lini, lakini wamekuja wimbo mzuri kabisa. Kwa na zawadi yao ya kajisoda nitakabidhi kwa yule mkubwa wao. Wahashamu maaskofu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, dini ni taasisi muhimu sana kwenye jamii na taifa kwa ujumla. Mbali na kuwajenga na kuwalea binadamu kiroho na kimaadili, taasisi za dini zina mchango mkubwa katika kudumisha amani, kustawisha maisha ya wananchi, kupambana na umaskini, kusaidia kupunguza tatizo la ajira na hali kadhalika kuchochea shughuli za maendeleo. Kama ilivyoelezwa hapa na Baba Askofu Nyaisanga, kwa mnasaba huu nilikubali mwaliko huu ili nipate fursa kuja kutoa shukrani za serikali kwa mchango mkubwa unaotolewa na Kanisa Katoliki hapa nchini kwenye nyanja mbalimbali. Tunawashukuru sana. Kama sote tunavyojua, Kanisa Katoliki lina historia ndefu hapa nchini. Huwezi kuzungumzia historia ya maendeleo ya nchi yetu bila kuligusa Kanisa Katoliki. Na kwa bahati nzuri, historia ya kanisa hili hapa Tanzania inaanzia kule ninakotoka mimi, Zanzibar. Na Askofu Kilaini ameisema kwa uweledi mkubwa, sina haja ya kuirudia. Lakini amesema kwamba dini hizi na kuanzishwa kwa dini hii kulikuwa na madhumuni makubwa matatu. Kwanza, kueneza dini ambayo inawaamsha watu kumjua Mwenyezi Mungu na kuwajenga na maadili ya kiroho na kimwili. Lakini kutoa huduma za afya na pia huduma za elimu. Lakini kuna moja lilisahau, huduma za maji ambayo ni muhimu katika maisha. Tangu wakati huo kanisa limekuwa likitoa mchango mkubwa sana kwa Watanzania, hususan katika nyanja za afya kama nilivyosema na elimu, kupitia vyuo vyake vikuu kama vilivyotajwa hapa. Tumepata takwimu za vyuo, colleges, center, vituo vya afya, vyote vimeelezwa, na huu ni mchango mkubwa sana kwa Watanzania.
na hii ni ishara kwamba hata kwenye kanisa, yani nilikuwa nasema kwamba katika utambulisho uliotoka hapa au kazi zile zilizotajwa hapa kwamba zinafanyika za maendeleo kwenye elimu, afya na maeneo mengine ndani ya nchi yetu yanafanyika kote, Zanzibar na Tanzania bara. Na katika utambulisho nimeambiwa kakangu Askofu Shayo yuko hapa pamoja nasi na alikuwepo kwenye kunipokea, tukasalimiana kinyumbani. Sasa ukiachilia mbali taasisi za elimu, kanisa pia linamiliki vituo vya kutolea huduma za afya takriban idadi iliyotajwa hapa. Nilikuwa najaribu kuviweka nipate jumla yake, imenipita, lakini ni vingi kiasi, ikiwemo hospitali ya Kanda Bugando iliyopo Mwanza ambayo tunashirikiana kuiendesha. Jambo la kufurahisha ni kwamba huduma hizi zote zimekuwa zikitolewa bila kujali dini, rangi wala kabila la mtu wala tofauti nyingine yoyote. Watanzania wote wamekuwa wakitumia huduma hizi. Utaratibu huu wa kutoa huduma bila ubaguzi umekuwa ukifuatwa na dini zote nchini. Hivyo basi, kwa niaba ya serikali nitumie fursa hii kulipongeza sana Kanisa Katoliki, lakini na dini zote zinazotoa huduma hizi kwa mchango wake mkubwa katika kujenga taifa letu. Askofu Kilaini ameyaeleza kwa ufasaha mkubwa, na nataka niwaambie ni yule ninayemfahamu. Nilikuwa naye kwenye pirika kadhaa za NGO kule. Mimi na yeye wote tulikuwa wanasema wanaharakati, na namjua alivyo mwanaharakati, lakini amepungua kidogo, lakini ni yule. Nimefurahi kukuona tena baba askofu. Washama askofu, niliongea na viongozi wa dini pale Dodoma, na niliahidi baada ya pale haitakuwa mwisho, nitakaa na madhehebu moja ili niweze kusikia kwa undani yaliyoko ndani ya eneo hilo. Kama kuna mema, kuna na changamoto, tusikie kama serikali na tuone jinsi tutakavyozifanyia kazi kwa pamoja. Sasa hivi punde tumemsikia Rais wa TEC akiwasilisha yale yote yanayofanywa na kanisa, lakini pia changamoto zinazokabili kanisa katika kutimiza majukumu yake na pia katika kutoa huduma za afya, elimu. Na risala imetaja kuhusu kodi kubwa zinazotolewa kwa shughuli zinazofanywa na kanisa, lakini pia kodi za ardhi, umilikishwaji wa ardhi, kodi ya mapato ya ajira, kodi za mapato ya biashara, adhabu kubwa na riba zinazotozwa mnapochelewa kulipa, lakini pia kutopata refund kwa zile kazi mnazozifanya kwa niaba ya serikali, na mambo mengi ambayo ameyasema. Lakini pia anasema shughuli za kanisa kama mashule na yenyewe yanatakiwa kuwa na leseni za biashara, na pale inapobidi kanisa kupata ruzuku kutoka serikalini, ruzuku ile inacheleweshwa. Vile amewasilisha ombi la kutaka vyuo vikuu kurejeshewa hadhi ya programu ilizokuwa inafundisha. Nataka niwahakikishie kwamba kwa sababu mengi ya haya ni masuala ya kisheria, naomba niyapokee, nikakae na watu wangu pamoja nanyi ili tuweze kuyafanyia kazi na tuje na suluhu. Mama Suluhu niko hapa. Tuje na suluhu ambayo tutakubaliana kati ya serikali na kanisa, na tuone jinsi tutakavyoendelea kutoa huduma hizi bila kuweko na changamoto za aina hii. Tunaweza tukafikia maamuzi kupitia kwa wataalamu
Aidha, kuishauri serikali hatua za kuchukua kuzifuta au kuzipunguza ama kutoa msamaha. Kwa tutakwenda kuzifanyia kazi na kwa pamoja tutapata majawabu ya changamoto hizo. Kuhusu ombi la kutaka vyuo vyenu kurejeshewa programu vilivyokuwa vikifundisha, nataka niseme kwamba kama mnavyofahamu, uamuzi wa serikali wa mwaka 2016 wa kuvizuia baadhi ya vyuo kufundisha baadhi ya programu ulilenga kulinda ubora wa elimu inayotolewa hapa nchini. Kama mnavyokumbuka, wakati ule baadhi ya vyuo vilikuwa havikidhi viwango kwa kukosa wahadhiri wa kutosha, lakini pia miundombinu ya kufundishia. Aidha, baadhi ya vyuo vilikuwa vinadahili wanafunzi wasio na sifa za kuingia vyuo vikuu. Hili lilikuwa linahatarisha sana ubora wa elimu yetu, na ndio sababu serikali ikalazimika kuingilia kati, na tulifanya hivyo kwa mujibu wa sheria ya vyuo vikuu TCU pamoja na kanuni zake. Na nataka niwaambie kwamba Padri Dr. Kitima alikuwa mmoja kati ya watunga kanuni hapo. Kwa hiyo kama mchawi mnaye humu ndani. Lakini kwa ujumla niseme tu swala hili lina ugumu kidogo, lakini niombe kanisa kwamba ili turudi kwenye ubora unaotakiwa, naomba wanaosimamia vyuo wakae na TCU, nasi tuko tayari kukaa kuangalia yale yanayotakiwa, tuepuke yale ambayo yatapunguza ubora wa elimu yetu, tuweke viwango vyetu, vyuo vile vitafunguliwa. Kuna vingi vilifungwa, lakini baada ya marekebisho vikafunguliwa. Vyuo hivyo vitafunguliwa. Lakini nitumie fursa hii pia kulipongeza kanisa kwa uamuzi wa kugeuza vyuo vyenu vya Juko Songea na Karumuko Bukoba kuwa vyuo vya ufundi. Nasema hivi kwa sababu uamuzi wa kuvifanya vyuo hivyo kuwa vya ufundi unaendana kabisa na dhamira ya serikali yetu ya kuimarisha elimu ya ufundi nchini. Kama mnavyofahamu, nchi yetu imedhamiria kujenga uchumi wa viwanda, na huwezi kujenga uchumi wa viwanda bila kuwa na watu wengi wenye ujuzi ambao unapatikana kwenye vyuo vya ufundi stadi na stadi za kazi. Maana wataalamu wanatueleza kwamba kila mhandisi mmoja anatakiwa kusaidiwa na mafundi sanifu, yani technicians 5, na mafundi stadi artisans 25. Kwa hiyo mchango wenu huu wa vyuo hivi kuvigeuza utatusaidia sana kutengeneza skilled labor au labor ambayo ina ujuzi wa aina fulani katika uchumi wetu wa viwanda. Na ni eneo ambalo serikali hatujafanya vizuri sana. Kwa hiyo sisi na nyinyi tukienda pamoja tutaweza kutatua tatizo hilo. Hii ndio sababu napongeza uamuzi wenu wa kuvigeuza vyuo hivyo kuwa vya ufundi. Na nataka niwaahidi kuwa serikali itawapatia ushirikiano wa kutosha kuvifanya vyuo hivi vizalishe mafundi wenye sifa ili waweze kumezwa ndani ya uchumi wa viwanda. Hata hivyo, endapo bado mna dhamira ya kutaka vyuo hivyo virudi kwenye hadhi ya vyuo vikuu, kama nilivyosema, na shauri basi mkae pamoja na TCU, nasi tutawaelekeza ipasavyo ili kuvirudisha katika hadhi hiyo. Kazi ya TCU ni kuvilea na kuvisaidia vyuo vikuu nchini ili vifikie viwango vinavyohitajika kisheria. Kwa kama bado wazi ni vyuo vikuu, TCU wana wajibu huo, nasi tutawaelekeza. Wahashamu maaskofu, nipongeze pia kanisa kwa kuwa na tume ya huduma za Kikristo. Kama alivyosema Baba Askofu Kilaini, tume hii imefanya mambo mengi sana na imeisaidia serikali
katika nyanja nyingi sana za kijamii, lakini pia za kisiasa, lakini kubwa kuweka amani na utulivu ndani ya nchi. Tunawashukuru sana. Wahashamu maaskofu, leo ni siku yangu ya kwanza kuzungumza nanyi tangu nimekabidhiwa kuliongoza taifa letu. Hivyo basi, kabla sijahitimisha hotuba yangu, naomba mniruhusu nieleze japo kwa ufupi baadhi ya mipango na mikakati ya serikali kwenye hii miaka mitano tunayokwenda nayo. Kwanza kabisa, kama nilivyoeleza wakati nikilihutubia Bunge, azma na dhamira ya serikali itakuwa ni kudumisha mema yote ya awamu zilizopita na kubuni mengine mapya. Na katika hilo mkazo mkubwa tutauweka katika kueneza tunu za taifa letu ambazo ni amani, umoja, mshikamano, uhuru, muungano pamoja na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Sambamba na hayo, tumejipanga kuendeleza jitihada za kukuza uchumi ili kupambana na umaskini na tatizo la ajira. Na hapa msisitizo tutauweka katika kuboresha mazingira ya biashara kwa ajili ya ustawi wa sekta binafsi na pia kuzikuza sekta zetu kuu za uzalishaji na uchumi, yani kilimo, mifugo, uvuvi, viwanda, madini na bila kusahau utalii. Maeneo mengine ya kipaumbele ni kuimarisha ulinzi wa rasilimali za nchi yetu, kuzidisha mapambano dhidi ya rushwa na ubadhirifu wa mali za umma, na pia kuendelea kuimarisha nidhamu na uwajibikaji katika utumishi wa umma. Kwa hiyo mkituona tunachemka huko, lengo ni kufikia haya ambayo ninayasema. Vile vile serikali kwenye miaka hii mitano tumepanga kuendelea kuboresha upatikanaji wa huduma za jamii, afya, elimu na maji. Na nashukuru kazi hii tunaifanya pamoja na taasisi za dini. Kwa pamoja tutaweka nguvu, iwe kwenye upande wa taasisi za dini, iwe kwenye upande wa serikali, iwe kwenye upande wa sekta binafsi. Tutaweka nguvu kuhakikisha sekta hizi, maji, elimu na afya, zinakwenda vyema kuwahudumia Watanzania. Na vile vile tutajielekeza katika kutekeleza miradi ya kimkakati, hususan miradi ya usafiri na usafirishaji, nishati na mawasiliano. Halikadhalika, tutaendelea kuimarisha misingi ya utoaji haki, usawa, uhuru na demokrasia nchini, na pia kukuza zaidi mahusiano yetu ya kimataifa. Na nadhani mmeanza kuona hatua tulizoanza kuzichukua. Wito wangu kwenu wahashamu, baba maaskofu, ni kwamba tuendelee kushirikiana katika kuwahimiza waumini pamoja na wananchi kwa ujumla kudumisha amani na umoja wa kitaifa, kuchapa kazi kwa bidii pamoja na kutimiza wajibu wao, kuwa waadilifu na waaminifu, na bila kusahau kulipa kodi, kwani kodi ndiyo maendeleo. Wahashamu, baba maaskofu, kama mnavyofahamu, dunia hivi sasa inakabiliwa na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19, na nafahamu kuwa kanisa tangu mwanzo limekuwa na msimamo thabiti katika kupambana na ugonjwa huu. Hivyo basi niwaombe sana maaskofu pamoja na viongozi wengine wa dini nchini kwamba pamoja na masuala mengine tunayohubiri kwa waumini wetu, msisahau kuwakumbusha waumini kuhusu umuhimu wa kujikinga na kuchukua tahadhari zote zinazoelekezwa na wataalamu wa afya dhidi ya ugonjwa wa korona. Kwa kuwa kinga ni bora kuliko tiba, tusiache kutumia kila kitakachotukinga na maradhi haya ili kuepusha vifo vya makundi. Kama tunavyojua, duniani sasa hivi kuna wimbi la 3 la korona. Tumetoka kwenye wimbi la kwanza, Tanzania tumeingia.
limepungua kidogo, tumeingia wimbi la pili, tumekwenda nalo na sasa kuna wimbi la tatu. Ishara ndani ya nchi tayari zinaonekana. Tayari tuna wagonjwa ambao wameshaonekana katika kwenye wimbi hili la tatu. Kama mnakumbuka, siku nilitembelea hospitali ya Mwananyamala, kuna wodi daktari mfawidhi alikuwa ananiingiza, akaniambia humu kuna wagonjwa wenye matatizo ya kupumua. Nikamwambia hebu kwa muwazi, ni COVID? Akaniambia ndio COVID. Wakati wapiga picha wangu wameshatangulia, nikamwambia nitokeni haraka huko. Kwa hiyo ni kusema kwamba hili jambo bado lipo. Tusijiache. Bado lipo, tuchukue hadhari zote. Na tunawaomba sana viongozi wa dini mliseme hili kwa sauti kubwa kwa waumini wetu ili tujiepushe na vile vifo vya makundi. Lakini pamoja na yote hayo, ni vyema pia tumuombe Mungu kwa kiasi kikubwa aendelee kutuepusha na kutupa hifadhi yake kutokana na maradhi, hasa janga hili la corona, kwa kuwa yeye ndiye muweza wa yote. Nimeangalia kwenye kitabu nilicho nacho na nimeona kwenye Psalm 91:4 kuna maneno ya Daudi au David, na nimependa kuyanukuu kama ifuatavyo. Anasema, he will cover you with his feathers, and under his wings you will find refuge. His faithfulness will be your shield and rampart. Kwa tafsiri sio rasmi ya kwangu mwenyewe nilivyoyafahamu maneno, anasema kwamba Mungu atakufunika na mbawa zake, na chini ya hizo mbawa zake utapata hifadhi. Uaminifu wake kwa waja wake utakuwa ndio ngao na ngome yetu. Na ndio maana nahimiza tumuombe Mungu atuwekee mkono, atufunike na mbawa za malaika wake ili tuhifadhike na maradhi haya. Lakini niliendelea kusoma nikaona kwenye Yeremia 33:6 anasema, nevertheless I'll bring health and healing to it. I'll heal my people and will let them enjoy abundant peace and security. Pia kwa tafsiri yangu, Mwenyezi Mungu anatuambia pamoja na yote kutokana na Yeremia, nitawashushia afya na uponyaji, nitawaponya watu wangu na kuwafanya wastarehe kwa amani na utulivu wa kutosha. Kwa hiyo pamoja na kinga zote na njia zote za kisayansi tutakazotumia, tusisahau kurudi kwa Mungu wetu Muumba. Tumuombe atuepushe na janga hili. Wachama, askofu, mapadri na watawa, waheshimiwa viongozi wengine wa dini mliopo, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, sasa nipende kuhitimisha kwa kunukuu maneno ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama alivyosema Baba Askofu Kilaini. Ibara ya 19:1 yanasema, kila mtu anastahili kuwa na uhuru wa mawazo, imani na uchaguzi katika mambo ya dini, pamoja na uhuru wa mtu kubadilisha dini au imani yake. Maneno yanaendelea kwenye 19 kifungu kidogo cha pili, yanasema kazi ya kutangaza dini, kufanya ibada na kueneza dini itakuwa ni huru na jambo la hiari na la mtu binafsi, na shughuli na uendeshaji wa jumuiya za dini zitakuwa nje ya shughuli za mamlaka ya nchi. Mwisho wa kunukuu. Hivi ndivyo katiba inavyosema. Vifungu hivi vimewekwa ndani ya katiba kwa kujua kwamba imani za dini zinaweka mifumo ya maisha inayoamrisha na kuelekeza maisha ya umoja, undugu na utu, ili wanadamu wa mataifa washirikiane katika uendelevu au kuleta uendelevu wa ustawi wa maisha. Na ndio maana ndani ya dini zetu kuna huduma muhimu tunatoa: afya, elimu, maji na kujenga maadili ya kiroho, ili wanadamu tuwe na mifumo mizuri ya maisha
tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo na kwa usalama. Sasa ingawa serikali yetu haina dini, katiba yetu imetoa uhuru wa kila mtu kuamini dini aitakayo. Hivyo basi, kwa kuwa nimeapa kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali inayoiongoza itahakikisha inalinda uhuru wa kila Mtanzania kuamini dini anayoitaka. Na nitumie fursa hii kuwasihi sana Watanzania kuendelea kuvumiliana kwa tofauti zinazojitokeza na kuishi kwa kuheshimiana kupitia dini zetu. Nafurahishwa sana, Tanzania tuna kitu kinaitwa kamati za amani kitaifa, na kila kwenye mkoa nadhani na wilaya tuna kamati za amani. Kamati zile zina dini zote zilizopo katika eneo husika, na ndizo zinazotusaidia kuifanya Tanzania iwe na amani, iwe imepoa, watu wanafanya kazi zao kwa uhuru, na tunaendelea kufaidi neema ya Mungu aliyotushushia. Kwa hiyo kupitia dini zetu, na kwa kuwa sote tuna lengo moja, nalo ni kudumisha mifumo bora ya maisha ili kustawisha taifa letu na kurudi kwa Mola wetu tukiwa na radhi zake. Kwa hiyo wote twendeni tukasimamie hayo. Na yasema haya kwa ujumla nikijua kwamba leo hapa nasikilizwa na watu wote nje ya ukumbi huu, wa dini zote wananisikia. Wanatumia jukwaa hili kuhimiza umoja, mshikamano wa Watanzania kupitia dini zetu. Kamati za amani zifanye kazi yao, nchi yetu itulie, tuende mbele na maisha yetu, tutekeleze miradi yetu ya maendeleo, tujenge ustawi wa taifa letu kadri Mungu atakavyotuwezesha. Waheshimiwa wahashamu maaskofu, nitumie fursa hii pia kushukuru sana akina mama wa kanisa. Kwanza niwapongeze kwamba karibuni hivi mtatimiza miaka 50 ya walei, na kupongezeni sana, na najua mmefanya kazi kubwa sana ndani ya miaka 50 hii. Pengine hata wamama waliowatangulia nyinyi waliwalea nyinyi, na leo mmekuwa nyinyi ndio walei wa mashirika lakini na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hilo. Niseme nimepokea mwaliko wenu, na mtakaponiletea tarehe, siku hiyo tutakapokutana kama wanawake, tutazungumza yetu ya kike. Lakini washukuru pia sana kwa zawadi nzuri ambayo mmenipa. Asanteni sana. Wahashamu baba maaskofu, baada ya kusema hayo, narudia tena kuwashukuru kwa kunialika katika tukio hili, na wasihi muendelee kuliombea taifa letu na watu wake. Nawapongeza tena wanakwaya wetu kwa nyimbo nzuri waliotuimbia. Imenipa moyo na nguvu kwamba vijana wale wamesimama na kutunga wimbo ule. Inanipa moyo na nguvu, lakini changamoto kwamba natakiwa kufanya makubwa zaidi ya yale walioyaona kama yanavyonisubiri. Mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, nawatakia mkutano mwema, na nadhani leo tumepata mafanikio makubwa. Kwanza ya kujuana, lakini pili kusikia yanayowasibu na mimi kuyapokea kwenda kuyafanyia kazi. Ni imani yangu kwamba mengi ya matatizo yaliyosemwa hapa yatapata suluhisho lake. Mwisho kabisa, nimuombe Mwenyezi Mungu alibariki Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Mwenyezi Mungu awabariki waumini wa dini zote nchini. Mungu aibariki nchi yetu Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Asante sana. Mtazamaji wa TBC1, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye
amemaliza kuzungumza na Baraza la Maaskofu Tanzania TEC sekunde chache tu zilizopita, akigusa mengi, lakini muhimu zaidi ni umoja, amani, upendo na mshikamano, akiwaasa viongozi wa dini, viongozi hususan wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC kuendelea kuyadumisha hayo pale wanapokuwa wanazungumza na waumini wao. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka TEC Kurasini, Dar es Salaam kupitia TBC1 na TBC Taifa. Nadhani kila kundi lililoleta ombi rasmi kwa kuonana na mama mmepata mrejesho mzuri kabisa, na tunamuomba mlezi wa Father Florence, vijana najua wamerudi darasani au hapo bado, viongozi wao tunaomba mje hapa. Mwenyekiti wa kwaya ndio jitambulishe hapa. Huyu ndio mwenyekiti wa kwaya iliyokuimbia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na msaidizi wake wapokee zawadi kutoka kwa mama. Na mtazamaji wa TBC1, hiyo ni kwaya ya uhasibu. Huyo ni mwenyekiti pamoja na msaidizi wake wakisogea mbele kwa ajili ya kupata zawadi kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Mwenyekiti wa kwaya Mtakatifu Francisco Assisi TIA. Msifu Kristo. Naitwa Ana Edes, ni katibu msaidizi wa kwaya Mtakatifu Francisco kutoka TIA. Mtazamaji wa TBC1, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama alivyoahidi hivi sasa anawakabidhi zawadi viongozi wa kwaya ya Mtakatifu Francisco ya chuo cha uhasibu hapa Temeke jijini Dar es Salaam. Ni jambo zuri ambalo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akilifanya la kutoa zawadi kwa makundi mbalimbali ambayo yanaburudisha na kutoa ujumbe kwenye makusanyiko mbalimbali. Turejee kwenye ratiba yetu. Tunamwomba Askofu